tumefanya nini? Tunatupiga teargas, tumekosa nini? What are, what wrong have we committed, boss? When you come and tell teargas kwa koti na tutupia wa Kenya wenzako. What have we done? We have done nothing wrong. Tuimba tu hapa kwa mzee hapa. Shida ni gani? Tunaimbia mzee Kenyatta. Anataka kutoa ingine kwa koti unipige tena teargas. Let's just peace. Surely. Hakuna makosa tumefanya hapa. Oh, ni huyu jamaa yuko hapa. We are not armed. Mm.